Hapo atakuwa anafanya gym sana ili apungue lakini kula apunguzi. Shoga atapungua mwili ule ulefuka kule fuka alefuki. Sasa umesigiani? Unajua kwanza umetoka wapi? Umetoka wapi? Wenye vijibara vero na mwaombe ile ufikie msara kaida hiyo. Umetoka wapi? Yaani tumetoka huko mbali sana. Ndio nataka kujua uko umetoka wapi. Bali wapi? Mimi tu akivyangu wao nimekutana nao njiani. Mimi na wewe tumetoka kwao. Si unajua kwa kinao kulipokuwa mbali mbweni huko. Yaani wewe acha tumeamka saa 11 hatujanywa chai. Unajua kwa nini nauliza? Kwa sababu yeye anataka nijue tumetoka kwa sababu mavazi unajua yanatusaidia unaangalia tu kwamba mavazi ukishajua kwamba haya mavazi. Watu wametoka club. Unaweza kutoka. Subiri. Ukishona mtu amevaa mavazi huyu kaenda tu safari ya kawaida aenda kanyako. Tumekuja daladala. Taxi kavaa flat shoes.
kavaa sijui blouse gani. Ah, hapo hata sasa. Anaenda shule bwana. Sasa bora sio madada yetu bana flat huyu shoga yetu. High heels kama nabaya na madada kutoka mbweni. Alafu alimkanyagea mtu sasa. Wewe. Nisinge kupangepiga leo. Viatu havina shida. Ukijua ukitumia. Viatu havina shida. Sasa hivi umeona. Hasa unachonacho kipi na umekitumia kipi shoga? Basi hiyo. Hai, kuna maana nimefika hapa nilidondoka. Ujadondoke ila umekanyaga ya mtu kwenye daladala. Mbaya, sijui ukijichanganya yani nini. Bora ajifunze kutembelea watu jamani. Si unajua kakulia mbaya sana na kumwambia. Wewe usio kunisemesha mimi na yeye wa vingunguti huko. Unyo subscribe. Si nimekuja na vya yubu maana viki kingine kiko wapi? Nini? Jamani, niwecho kuweke hapa nani? Mimi hapa Tamrin. Watu wana mmechoka sana. Mmeza mkaendea kunywa don't worry. I'm going to go to the house. Naongelea kuhusu msichana, ndio? Mm-hmm. Wewe uko nyumbani na unataka kutoka. Kitu gani cha kuongelea kwamba uvae kitu gani? Mimi na hii samani. Tugaanishe mada afa tupokea simu tena da. Subiri. Hello. What cost will be pop again? Unataka kunipigia baadaye? Tafadhali. All right, thanks. Hey, British Council unafanya kazi sasa. Ela zinafanya kazi sio British. Subiri nikwambie. Tumia pesa ikuzoe. Ila sio kaisi hapo yeka nguo. Bado mjanijibu nataka kujua. Mm-hmm. Wewe msia unapotaka kutoka nyumbani. Mm-hmm. Eh? Unapotaka kutoka nyumbani msichana. Haya hapo ndo umekaa nyumbani umepanga utoke kwa uh-huh. safari zako. Mm. Kabla hujavaa, ni kitu gani cha kuangalia? Shoga za kuangalia viko vipi? Kwenye mavazi. Nataka kujua dressing code. Nataka kujua mavazi. Aha. Unajua msichana ni mavazi, yes, ndio? Ndio. Uzuri wa mwanamke ni mavazi. Ndio kabisa. Mavazi mengine za kuvaa. Unajua hata kama mavazi. Kwa sababu hata kama umzuri kiasi gani, anaweza kukutana na mtu mbaya, ametupia wewe mwenyewe uingie ndani na ukajikuta na kuacha nyuma. Lakini nategemea mwanamke ni mavazi. Yaani mavazi tu. Mavazi kama wewe ulivovaa hivyo. Mavazi tabia tabia. Kama ninataka kujua kama ulivovaa hivyo mavazi yako. Ndio alinifanya mimi nikavutia. Bado wewe tuna naishia na mavazi. Nataka mjibu wewe mjibu. Tuna mambo kutafuta mwanamke kwanza msichana. Inabidi yaani ujiangalie unatoka unaenda wapi. Cha kwanza unaenda wapi? Cha pili upoje? Umbo lako. Naelewa, lazima uangalie. Kwa sababu uwezo kuvaa nguo, yani mimi na wewe ana tiko tofauti. Wewe ni mwembamba sana, mimi mwembamba kidogo. Sio jua? Mshindwe. Shoga, wewe unalingana. Ana na mimi ni mwembamba. Hebu simamishe. Jamani, nani ana tape tupige hips? Ah, naomba mchukue uzi mpime saiti ya viuno. I'm going to go to the house. Lele, mimi katika vitu tunaweza nikakosea vitu vya muhimu sana kwa msichana wewe ni nani? Lazima ujijue ni nani kivipi? Ujijue ni wewe ni nani katika jamii eh? Mfano tunaweza kutoa mfano hai labda hawa ma superstar. Wao hawa waigizaji wa filamu labda wanaoimba muziki. Wale pia yani nimetolea tu mfano ila unataka ujijue wewe ni nani katika jamii eh? Kama wale ni superstar. Wale ni kioo cha jamii. Hamna wale pale. Ni wasanii na maana ni kioo. Una haja kujijua wewe. Hamna mtu yote niko nimetolea tu mfano. Ila ni unapotoka lazima ujijue ni nani katika jamii. Sipi kwanza. Kwa hiyo basi ni mimi hapa nalale mjibu ile kutolea hiyo point basi nikueleze vizuri. Nilivyokuwa nakwambia kwamba naangalia sasa. Nilivyokuwa nakwambia bali ya kwamba mtu ujijue mwenyewe inamaanisha hivi. Mtu lazima ujijue upo katika position gani. Sasa unaelewa? Kuna hapa nchini kwetu tuna watu wa siasa, kuna watu wa nini, kuna watu wa uchumi, kuna watu. Lazima ujielewe. Haiwezi from nowhere tu ukajikuta una huko unajua kuna kama pozi kama mnashangaa wewe ni mbunge. Umetoka mbunge na kitu cha ajabu ndani. Unaweza kana ukawa una umbo sawa, sio watu moja. Unaweza ukawa una umbo la ku, yani unajua nimezungumza vitu tatu. Jinsi ulivyo, unatoka unaenda wapi? Ehe, na vile position yako. Inaweza kana yote anakuruhusu, unakoenda anakuruhusu, na umbo lako linakuruhusu, lakini position yako haikuruhusu vae hivyo.
lazima uangalie vitu vitatu. Elako inakuruhusu, lakini position yako ulipo katika jamii haikuruhusu. Lakini lazima uangalie vyote hivyo. Sehemu unakwenda maybe haikuruhusu. Lakini sometimes unaweza kwenda sehemu na wewe unaona bwana anaenda kwenye mambo entertainment tu anaruhusu. Afu nikaanga kimbo changu modomodo kinalifaa. Entertainment mchana mchana kwa yanakuruhusu. Sikiria sasa nikwambie, unajua kimbo kitabu kasema entertainment. Wait. Kwani ambaye entertainment mchana? Entertainment mchana zipo, zipo ndio mchana lakini. Ndio nakwambia hili kutolea mfano kwa vingine vote vinaweza vikajipa yani. Muda yani ukakaa sawa. Unakwenda kukopoa umbo lako linaruhusu ila position ikakunyima kuvaa hivyo. Kwa lazima uangalie vitu vitatu. Kama nikoje, naenda wapi, na nipo katika position gani katika jamii. Ukichange jua yote. Eh, basi tafutieni kingine. Au unasemaje? Ya, mbali na hapo kwamba wewe umezungumzia sana na superstar. Mimi naomba nizungumzie kwa wazazi. Kwa sababu wazazi tulionao tuna matabaka ya wazazi kama aina 3-4. Tuna wazee. Wazazi hao? Of course, yeah. Tuna wazee. Sina na mama zetu sisi ya kata na ita masisteri wa mjini na tunawasiliana kama mimi. Shoga sisi kama mimi nikiamua kwa mama sisi sisi kwa mama. Wapi pia na tukoni adapt mazingira yale. Nikajua nini nafanya. Anything, anything's for you. Ukizungumzia mavazi, unazungumzia vitu vingi. Mbali na kusema kwamba muonekano, nini hata heshima yako kwa jamii. Kwa sababu iwezekani wewe uko ni mtu mzima, labda una msuko kama mimi au una watoto zaidi ya mimi. Let's say bibi yangu mimi wa miaka 70-50. Tunaona saizi tu unavaa short skirts, unavaa tight nini. Yaani hata ukitembea kwenye daladala wewe unaona tunaongelea umri. Yes, mimi nataka nizungue. Mimi nataka nirudi kwenye mazingira ya kawaida. Unajua mashubia mami kwa yeye. Yes, mashubia mami. Afu leo tu sasa hivi una adabu. Sio kwamba tuna adabu. Mimi sasa nikakwambia shika mwaka tu umevaa nusu uchi bana. Afu unajua ile. Kweli. Umeona? Kweli. Kama kweli tunaambia. Unatembea, unakuta mama mtu mzima kabisa ni mzee. Basi kapiga kiumini. Eh, kweli mimi ndio naona. Kutosha, sikiliza, anaumbo la kutosha. Alafu uko sehemu ambayo labda ni ina public. Ya, afu kiangalia kuna watu wengi mwili unakuwa umeachia flani. Hapa mkuzidi umri, huwezi kumwamkia kwa sababu amevaa nguo zake. Siwezi nikakuamkia kwa sababu uendani na ile ile respect ambayo mimi nakuwa nakupa. Kwa sababu let's say mama mashikia moo. Kwanza mwenyewe ukaitikia, utaona aibu ndio ile just unanizeshe bwana. Shoga anaje aibu anaitikia kwa vizuri. Wengine anakuambia unanizeshe, mimi shii kutusu na mama. Mama shii kuntusi ya. Wewe uko na mjomba mama. No, nilikutana naye tu hotelifani, lazima alikumivaa ile hotelini. Yeah. Usiku. No, mchana. Nilimpa heshima kisiku nile mtu msima. Lakini amevaa mavazi yake yale yani. Hili ni hivyo. Yaani alikuwa kafaa. Kwa sababu mwenyewe unajisikia aibu. Unajua kuna mavazi mengine sio mama zetu wanavaa. Wanajini tunajisikia bota wa ndugu zetu wa kaka nini unajua. Sikia, sikia. Ile like this nani mimi naona kabisa ile mambo. Wewe tulizana na kwaje. Huyo anaitwa mlegezo bwana fashion. Eh ndio hii. Fashion gani wewe? Mimi ndio tisa bwana. Ni mtadada wewe bwana. Katai kuna ile mambo fulani ya kike unajua umbo la simba yani mtu juu mnene umbo la simba hilo la umbo hilo umbo la simba hilo mnene chini mbamba kapiga tight hiyo unajua tight kapiga tight jam kitu chini kifupi mpaka hapa kapiga topu fulani hivi afu ina banabana huko juu jamaa hapa ana manyamanya kwenye tumbo ana manyamanya yametokeza hivi basi anakaa hivi hapa na boom. Jamani naona kama niongee maana naona nyinyi mmeongea sana. Kama hajamaliza jamaza ulimaliza bwana. Eh ulimkuta wapi? Huyo atakuwa amaliza. Kwenye gari mwaka jana. Kwenye gari shoga. Mchana ile tukio la jana lingine. Anaomba kama na simba. Simba simba, unya simba. Nikamwangalia nikasema Mungu wangu hivi alivotoka huko. Tatizo jua sina ngine tatu kibaya. Wacha tabia kusifia na ujinga. Umependeza umependeza. Umetokelezea afu umejiani kitu. Umetokelezea. Sometimes ndio tunaambia na ukweli jamani. Unajua kile kimependeza. Ndio tumavazi yenye watezi nguo refu. Tight. Eh. Tunavaa gauni refu ile tight yani unajua ile. Yaani mpaka ile kupigia tu mtu ana shindwa. Nguo ni refu lakini inamuonyesha. Lakini ni heshima. Yaani heshima. Ya heshima kijana nimekutana na dada na mda fani ambaye amevaa nguo mbaya bana. Unajua pia hizo show za tumbo zinatoribu. Ile dada anayechukua ile gauni yamei ameifinyia kwa hivi. Amefinyia. Hiyo gauni imefinyo tena. Yaani gauni imeingizwa. Yaani ndio design yake. Useme ameifinyia. No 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 no. Ah ni ndefu sana. Ah ni ndefu sana. Ni zile gauni ambazo zimetight. Sasa ana zile nyama za tumbo. Unajua kwa nyama ya tumbo zile nyama zinakuwa zimeshuka. Sasa ili asionekane na nini mpira akachukua ile nguo aka finyia kwa faka. Basi walivaa nguo. So unapofikiria, ah no, ya kawaida tu. Unapofikiria mtu akikucheki kwa vile anapata anapata. Ah, kwa hiyo labda tuseme tu kwamba akuangalia umbo lake. Yaani tunatoka tujiangalie tuli kwanza tuli hivyo. Let's take a short break kwanza. Alafu tunaendelea. Sasa bini kwambie kitu kingine. Kwa mtu ambaye anavaa
ndio kama ulikuwa unasema kwamba amevaa nguo ndefu lakini imembana. Kwa ina maana huyo akuanga ina maana afu sasa kama imembana sio kwamba matumbo tu na huko nyuma unajua wasichana wale. Aroja aliwa, mashallah. Ndio. Mhm. Je, kwanza mavazi yanaweza kukufanya wewe umjue mtu huyu ni wa aina mtu wa aina gani? Can dress code identify the culture of somebody. Unaweza kujua huyu ni mtu wa aina gani? Huyu mtu aliyo mavazi. Yeah. Ndio. Lakini inategemea. Kwa sababu sometimes mtu kama define mtu tofauti na alivyo kiundani. Ehe. Isipokuwa kwa sisi wanawake na Facebook vingi sana. Sio, tunataka nimekubali. Nyumba choo. Kila kitu kizuri. Inawezekana kwenda kama kio gari ya kale huko ndani. Kila hakuna mtu ukakaa hapo. Yaani hapana shida. Akalala Yesu wewe asubiri wa gombo la mboto unaoma. Eh, niambie ni umeona. Ni shughuli ya leo. Kwa kuna utofauti kwa sababu anaweza akafanya ukajua. Mtu anaweza kudefine tofauti. Lakini ukawa sivyo. Unajua kwa sisi wanawake kikubwa ambacho mtu anaweza ukatunifine mavazi muonekano. Lakini hapo hapo ukiangalia ma boyfriends pia na wao wanachangia tu kuvaa. Kuna baadhi ya wanaume wao ukivaa nguo ndefu na mimi sipendi. Nipende wao unavaa hivi hiyo zile. Mwanaume. Na kama mwanaume au wewe. Wewe kama mtu mmoja na neti. Ukiangalia kwa huyo mwanaume anayemwambia anapenda uvae short. Yaani yule ni kwamba anachezea naye tu muda lakini anataka kumuoa yule. Hawezi akamwambia uvae short. Anamwambia inategemea. Chezea wanaume. Inategemea kuna watu wako ndani ya ndoa tunawaona. Mke kabisa mke wa ndoa. Unafikiri kuna watu wako ndani ya ndoa sasa. Hata mwambie kitu kama hicho. Wewe ndio hiyo lakini wanaomba mapenzi kwa maboyfriend sijui waume sijui nini. Au walikuwa ndani ya ndoa pia na yeye anafaa hivyo. Tunaona watu wanaongea sana wanaongea nini hao mapenzi ya kwao. Mimi mmeka nakupenda. Mungu anapenda kukupenda. Wewe ndio tabia yako ni nakomanga. Unajua sikuta tabia, yani tabia ya mtu inatokea chini aliko anatia. Chini, yani juu inakomanga. Wewe sisi hapa umelelewa unavaa tight, unavaa skirt kama za penseli. Afu usitaki uniambia kama ukubwani eti ndio umeolewa. Ah, hujawahi kurudia kwa sababu. Sketi ya penseli kama hivi ni like kama hivi. Ni unajua nilipovaa mimi naenda nikaingia sehemu yoyote ile na mtu asiyo na yani na kiulizo yule sijika kwa nini sijika kwa nini. Nilipovaa mimi naenda nikaenda kwa boyfriend wangu. Kama hivi nimekuja kutembelea rafiki yangu naweza nikaenda hivi hospitali hivi naweza nikaenda ofisini unaumwa ukavaa hivi sio naumwa labda nimeenda kumwangalia akapigiwa issue ya madili ya pesa fasta naye amedokta naumwa mimi mtu wa mjini nimepata adili sehemu yote naweza nikaenda anapigiwa ni interview na nini hapa adili ni naweza nikasubscribe kwa tu ngoja ukatamata kupata ile nguo kubwa gani wapi wewe sasa ngoja nikupe vile mali wewe ugonjwa mbona kichwani ugonjwa mrefu mpaka chini ndio naitwaje oh madera madera unavaa tu Sasa hapo amenigusa. Hapo amenigusa. Siku moja. Sikilizeni. Siku moja yeye nilienda hospitali kumwangalia mgonjwa kwa na babangu mdogo amelazwa Mwananyamala pale. Nimeenda kumwangalia. Yaani kuna tukio nililiona sijaamini. Mdada akashuka kwenye daladala, akashika kikapu, anamletea sijui ndugu yake chakula. Naye kapiga kile yani kipensi kiko humu. Anakufa na fashion. Tena kile lakini ndio futuri ile na kijiblouse cha Simbrand. Kimeshia. Wewe kipo humu. Afu kashika kwenye daladala. Kashika kikapu chake mwenye ndani ndio kina hotpot na maji maji nini kameletea mgonjwa. Kameletea mgonjwa na kufanya fresh. Kaingia nakwambia hali ya hapo. Yaani kila mtu macho alikuwa kwake mpaka watu wazima walimuita na baki na nyoa kwa sababu lazima la hospitali. Hii imeshatokea pia. Unapotoka wewe hata kama unaenda kumuona mgonjwa chukua jistiri kwa sababu gani? Wazi hiyo hali ya mgonjwa wako ilikuwa je? Mimi tukio imagine yule mgonjwa amekufa. Unaenda kuchukua maiti. Yes. Imesha tukio kwa mimi. Mimi mimi siko mtukashako hapa tasa. Naomba usiendelee kubanja. Unatolibia ile hewa. Excuse me. Mkono ile Kiingereza. Cha mshiki jamani kwa mdomo. Mtu mwenye heshima. Kwa tu ulipai pale kwa mtu mwenye. Okay. Kwenye swala zima la mtu mwenye heshima. Mtu mwenye heshima anafaa. Mtu mwenye heshima. Mtu anajiheshimu yana. Anajiheshimu. Kwenye upande sio lazima la yani mtu anayejiheshimu utadondoka hujazoea unajua sikiza tena mtu anayejiheshimu ndio yule ambaye anavaa mavazi yake kulingana na sehemu anayoenda kwa sababu unaweza ukakuta mchana umeingia labda hotelini unamkuta mtu kaingia na nguo ya kuchezea muziki ya klabu yani kwa hiyo kuchezea muziki iko humu labda unajua klabu nako kuna nguo zake klabu huwezi ukaingia umevaa lidira au unaingia klabu umevaa gauni refu uko chini hapana au utakuwa comfortable kucheza una klabu nyingi kwa hiyo klabu yani klabu kama klabu mtu unavyoenda lazima uvae nguo fupi nini au nguo yote ambayo unajua utakuwa comfortable kucheza sana hapo kafanya nini
Lakini utakuta unaingia hotelini. Unaingia hotelini. Afu anasema unaweza kama kaondoka naye. Wewe unatumiza wengine tuna mateso ya vifua maana ukapenda wewe. Unaona kama huyu. Kwa alofa anatakiwa apake spray ya everyone anapaka hiyo. Everyone unaiona. Wewe unamwacha kupaka spray nini? Spray akazimwagia kabisa. Asubuhi leo. Asubuhi leo ya kwapa hapa alikuwa anaongea point hapa jamaa yangu. Wewe unaongea sana shushu. Wewe unaongea sana bila point yetu bwana. Eh, kwa sababu chakwako. Yaani. Kazi ya kunywa maji ya fridge hivi. Leo kunywa score. Sharing upendo wote ndio. Wewe unakuwa unaendelea tu tuendelee na kujua. Mimi nasema ni kuna nzuri hapa anaendelea na mtu anapovaa alikuwa ajiangalie kwamba anaelekea sehemu gani. Heshima zake. Ehe. Mtu mwenye heshima zake lazima atajua, da naenda sehemu hii basi navaa hivi. Naenda sehemu hii navaa hivi. Kwa hiyo uwezo ukamkuta mtu na heshima zake eti yuko labda mgawani anakula, afu amevaa labda kinguo kifupi eh. Au amevaa nguo ambayo labda anatakiwa awe amelalia. Na kuna watu wengine siku zote wanatembea mitaani na ngoza kulalia. Hiyo nimeiona. Biose kwenye video yake single ladies amevaa kichupi na anaenda kwenye swimming pool kama wewe yote 9 10 hapo. Ndio ile kwa sababu za juice track suit za mazoezi. Ndio kwa sababu anazo barabara na joto la dashi. Ngoza za body school. Lakini watu wanategemea kwa sababu mmoja. Sasa hivi sasa baba mchana mazima. Sasa sio kwa mchana. Ile ni zaje. Kwa sababu akiwa analala. Sasa tazuru leo vipi? Issue inakuja hivi kwenye swala zima la mavazi. Tracks suit ya vitu ya tracks suit sasa mchana mazoezi wafanya. Hapo Dar es Salaam joto. Sikiliza, kwa swala zima la mavazi. Mambo ya heshima jamani. Lakini hajamkwaza. Ah, unajua? Au yeye ndio. Mimi nategemea hapa tu mambo ya heshima kwa sababu gani? Let me yes. Kwa nguo issue zima la mavazi. Mimi naona nyinyi mnaongelea tu. Unajua hata wazazi pia wanachangia sio kuvaa nguo za ajabu. Uliza kwa nini? Sio watu asili wa Tanzania sio ambao tunaiga. Ukimwona Beyonce kavaa ile kwenye single ladies kile na unasema wewe ni na mimi navaa. Wow. Ili sura la kwenda beach kuogelea linaharibu sana watoto. Mama anavaa swimming costume, baba anavaa ndo vile, watoto beach wanavaa vile. Sikiliza sasa. Kinachokuja kutokea kwa sababu baba na mama wanavaa vile vitakataka vile. Ah ndio hivyo unajua kwamba madela anavaa. Of course ma ngoje suti madini wetu. Hiyo bichi ngoja nikwambie. Wewe sasa unaweza kwenda na babako na mamako bichi. Ah ushasikia bichi. Ah okay kwa hiyo ni I mean ni uko sahihi utakavyoona babako kavaa kile kinani hapo unaona ulikotokea. Sema baba point yako iko hivi sasa. Ah nataka sasa nielezee wewe kwambie point yako nielezee ume nikatisha. Yaani point sio kama baba harusi kula. Yaani please sio mtoko nisikize na ungea nasa. Point ni kwamba wewe baba usikilize. Sikiza kwa moja. Yaani point nini? Point yako kwanza. Eh ndoko nisikilize afu wewe umeelewa? Sasa ndio kwa sababu gani mimi nilichokuwa nataka kuzungumza hapo baba wazazi mama watoto wa baba amevaa nusu uchi mama amevaa ndo vile afa na watoto wakubwa kama mimi baba na mtoto wa kiume mama nusu uchi watoto na watoto wako uchi wote wako ehe afu mnaingia mnaogelea sehemu moja ina maana kwa zile movements ni kuna kushikana kuna idadi sio nini afu mtoto kama mimi matokeo yake kutoka hapo mtoto anakaa kama alivyo jinsi alivyo unajua zile ngozi zinavokaa si anatoka yeah alafu hana taulo ana nini mtoto chukua chips mnakula mnachukua chakula mnakula yani baba na mama wamekalia na uchi hivi unategemea unashai kuona au ndo unaongea baba na yungu kutoka sikia nikwambie dai maana kwambie aje unanibisha advice anajidaiwa kijijini wewe unanibisha unajidaiwa mbwinde kwa sababu ndio kwanza nisikilize ni point ya wewe nimeielewa ila alichokosa kitu kimoja. Ile dressing ile dressing code aliyovaa na yule baba na mama hawajakosea kwa bichi jamani natakiwa kuvaa. Sema achokosea kitu kimoja, hawatakiwi kuvaa mbele ya watoto. Ndio kitu achokosea. Sio same sahihi. Ah, same sahihi ni si bichi jamani. Ah, ngoja mimi niulize Afrania, utamwambia mtu akiaje jamani? Bichi unafanya. Ah, utamwambia mtu akiaje? Ah, ni sawa. Sema tu umejaribu. Ile ni copy. Sio utamwambia wetu. Nataka kuongelea tena. Ni copy kabisa. Kwa wanafunzi. Chukua mfano kwa wanafunzi, simaanisha wanafunzi wa kidato au wa darasa, bana wale university college. Point ya huyo kasema baba hivi. Hebu changia kwanza point ya huyo. Alafu huyo kasemaje? Kasema kosa ni wale watoto wasije kuepo wale. Eh, lakini dressing ile ni sawa. Kobichi. Mimi mwenyewe pia naona ni sahihi. Kwa sababu pale wa kobichi. Naomba niulize. Kwa vile wale watoto wa ile wa kiafrika. Wewe ni tamaduni wetu wa Kiafrika.
kuyoga. Bwana bichi na bichi tu. Bwana bichi anataka na mimi. Mimi sidhani kama yeye. Hii yuko sahihi. Sikiliza. Unajua hata katika utamaduni wa Afrika sio na wazazi wengi hawapendi kutoka out na watoto wao. Yaani na mbona mbona mshauri sana. Mimi sina pesa. Subiri kwanza. Ngoja nikwambie. Kuna ile mitandio. Sikiliza. Kuna ile mitandio mirefu ambayo naona wengine wanavaa. Okay. Kuna mitandio bei koko ambayo Wahindi wanavaa, baadhi wa China wanavaa. Ngoja niwaambie basi kama mwanamke sawa. Mimi nataka nitoe. Kuna kaptula. Baba kama baba na mtoto ndio anataka nitoe point. Sikuni si kwa vile. Wewe si umetoa? Wanga kwa sababu umeshasema. Ah, unajua yule ananibishia nataka nimpe sa mfano. Na mimi nasema sasa. Asema. Na mimi nasema. Unasema nini? Asa unaongelea nini wewe? Asa unaongelea nini wewe? Kwanza atakushikilia mtu ana kila mtu anatoa point. Yaani huyu anakizidi kitu ambacho yakipo. Hauna mfano hai mfano. Jamani mwacheni modo ongee, modo ongee, modo waongea. Sikiza nikwambie, unajua nini? Kule ni beach. Mhm. Baba kaenda, mama kaenda watu wengi. Ah. Lakini kuna kitu kingine pia unajua nini? Watu wanasahau. Umeona? Mapenzi ya beach yako aina nyingi. Unajua? Tuna kwa mengi sana. Hata mimi mwenyewe ninazungumza zangu za beach. Vile vile ni ndio hayo. Lakini kuna kaptula. Unataka kuangalia online. Kuna kaptula. Kuna kaptula. Ambazo ni zile tu ndefu. Kuna zile za kujifunga hivi. Hapo mimi zile ninazo. Of course ya. Unavaa unajifunga. Kwa sababu mimi sikuwa hivi naona aibu. Umeona? Unaona aibu. Kwanza mwanasi unataka kuwa na sura ya aibu. Mimi mnene unajua. Eh wewe ni mnene. Mimi naona mlene. Well like this. Kwa kina kabichi ukivaa kile kitu unaona unapenda kitandio unafunga pembeni. Of course ya ndio inapotakiwa kama mtu wa kike. Hata wasanii. Wewe sio jamani. Hata wasanii utakuta kama kuna movie moja nisiye kuangalia hiyo movie. Kwa nzuri nilipenda kwa hiyo movie. Tanzania. All things inside. Lakini Tanzania. Lakini Tanzania. Kwa Tanzania ndio maana yake. Kwa movie. Labda imeshizwa kijijini. Kuna wasanii wa Tanzania waweze kuja kucheza bwana. Labda comedy. Basi nyamaza. Wana wanacheza, wana napenda kuponda kila sehemu. Ah, subiri nipe ile hapo atakonda vizuri. Movie nzuri sana, kila kitu kilikuwa. Lakini sasa hiyo movie kumbuki ni kancha gani yule alivaa hiyo nguo kavaa nguo iko ofisini mwenyewe eh ofisi kabisa na kompyuta na ina kiti na mlango yani ni ofisi nzuri kabisa kwamba mtu anaweza kaja kumuona lakini hiyo nguo ilikuwa ya hao ni mtaji ah mimi nikaanza kumzungumzia mimi nimesha ni mtaji alikuwa ngoja nikwambie ukiangalia sana watu wana complain sana nguo ya usiku kavaa kwenye nguo ya usiku kwa ofisini ayo kali mimi niliona vile kwamba nguo ilikuwa ya usiku. Baba mimi mshamba sijui lakini mimi nguo niliona ile. Ni kweli na sio hiyo, sio kwenye simu. Sio kwenye simu. Hivi hebu niulize kwanza kisirio. Wewe sipiko na kizuri. Hivi kwanza hao waigizaji wetu wa mfano wa Bongo. Hivi wana ethics za kwa mwigizaji. Hauna yani ile madili ya ethics ya kwa mwigizaji. Mmoja kuigiza. Mistake. Unajua mambo. Ajaoya anapenda. Sinapenda ndio lakini unajua mimi unanibwa. Kwani hamna ethics za nani lini? Mna ethics. Unaweza kuvaa chochote unachoweza kuvaa lakini kuna kitu cha kuangalia. Unaenda wapi na what is your personality kwa sababu mavazi pia yanaweza yakamfanya mtu akaonekana tofauti na vile alivyovaa. Kwa hiyo cha kusema ni kwamba tu what matters sehemu unayokwenda na muda ulionao na umbo ulilonalo pia. Let's go for my story downstairs. I'll be back later. Tuko ndani ni my hotel rooms kama kawaida yetu segment yetu ya pili my story. Leo niko na mwana mama I say. Najua mnataka mjue vitu vingi sana kutoka kwake. Lakini stay tuned kwa sababu hapa ndo utakapopata kumjua vizuri. Tunataka atuambie mambo yake yote, yani enzi za ujana wake ilikuwaje? Alikuwa yani kitu under 18 ile afu akasogea sogea 2020 ilikuwaje? Jamani, naomba leo mkae make hii kitu ya leo ni noma. Karibuni sana. Anet, how are you doing? I'm cool. Sorry, mapendeza. Mapendeza. You look good. My mama kanipendezesha ujue? Kweli. Yes. Wewe mtoto nitaenda kutengwa mwenzio. Mimi ndio nimekuvalisha mimi mwanangu. Jamani, kabla hujaongea, umeniambia unataka kuongea na mimi. Umeniambia unataka kuongea na mimi. Ni kweli nataka niongee. Umenipigia simu umesema una kitu special unataka kuniambia. Atiriri. Lakini kabla hujaniambia chochote, lakini naomba kwanza ujitambulishe, watu wengine wakujue na unajishughulisha na kitu gani. Maana sisi nadhani tunakufahamu lakini wengine hawakujui. Fahamu nini unafanya?
Mimi naitwa Jennifer Mgendi, mwimbaji wa nyimbo za injili, na pia naandaa filamu zenye mtazamo wa Kikristo. Nilisema sitaki kumisi hii inayokuja, usisahau. Ipi? Hii nyingine unaandaa, nataka na mimi niwemo ndani. Yaani wewe lazima uwemo. Kuna nafasi fulani hivi na kuandalia. Tunaanza kufanya biashara nyingine hapa eh. Anyway. Movies na nyimbo. Yote wewe. Yeah. Kote nini? Unawezaje kubalance vyote pamoja afu na familia? Umeolewa naona sasa una pete ya ndoa. Mhm. Miaka mingapi? 15. Eh. Miaka mingapi? 15. Kwenye ndoa? Ehe. Kongwe mama bibi. Mm. Yaani ungekuwa na mtoto size anamjukuu tayari. Yaani tumechelewa tu lakini tunataka kuwa na wajukuu. Sasa hey, sasa Mungu anatuwezesha kwa sababu kweli kwa sababu vyote ni vitu ambavyo vinachukua muda, vyote vinakuhitaji ujitoe sana kwenye nyimbo kuna kusafiri sana na kwenye filamu pia ni kazi ambayo inahusisha watu wengi lakini kwa sababu filamu huwa sifanyi mara kwa mara. Naweza nikakaa nikafanya mara moja kwa mwaka au mara moja kwa miaka miwili. Kwa hiyo kidogo inakuwa hainibani sana zaidi niko kwenye uimbaji. Hebu tukazie hapo hapo kule huko kule. Tukazie hapo hapo kwanza tu aje familia na kwenye na mmeo inakuaje? Familia kwa kiasi fulani kwa kweli inaathirika lakini ninachoshukuru ni kwamba mume nilimpata ni kwamba ananielewa na ananisupport sana kwenye kazi yangu kwa hiyo haimpi shida sana. Ila na mimi pia nakuwa na hekima. Ukiona safari zimezidi basi na zingine nazikataa mialiko mingine napunguza ili nikae na familia. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba nina support kubwa kutoka kwa mume wangu. Tukazie. Yeye anakusupport vipi mume wako? Mume wangu ananisupport kwanza ananiombea sana ninapokuwa safarini. Mhm. Pili, ninapokuwa labda kazi zetu zingine zinahitaji pesa ananisupport kifedha. Na tatu ni ile support ya kisaikolojia ni kwamba mke wangu unaweza, mke wangu fanya, endelea, uwe na amani. Kwa hiyo huwa anakupa mawazo yake au maoni yake nini ufanye na nini usifanye. Yaani kabisa ananipa na ananisupport katika yale ambayo mimi nayafanya basi kama sio mazuri ananishauri hapa ili achana nalo. Ili hapa sawa endelea nalo. Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukampenda huyo mume wako uliye naye sasa hivi? Naomba tupe sifa kama 2-3 sio nyingi. Eti tuweza bana. Kufanya wewe ukaona kwamba this one is right man for me. Yani is perfect, the best. Yeah. Kitu cha kwanza nilichompendea ni kwamba nilimuona kwamba ni mtu mkweli. Wewe unaishi ukimwangalia tu ile ya katika kuongea. Unajua wanaume wengi anapokuja kukuchumbia ana tabia ile ya kujiweka katika nafasi ambayo hana. Lakini ameanza tu kuchumbiana, ameanza kwanza ni mbali tujue. Sio kwanza nimalizie hapa. Kwa anapokuja kwenye sura fulani kujifanya yeye kumatawi fulani nini ili kukuvutia wewe, lakini yeye hakuwa hivyo. Aliniambia bwana mimi nakupenda lakini sina uwezo, sina kitu chochote, sina nini. Kwa hiyo ile nilifanya nikamwona kwamba huyu mtu kweli ni wa ukweli. Ila nilijua kwamba pia kitu kingine alikuwa na kitu potential mnasemaje kwa Kiswahili. Yeye alikuwa anaonekana kwamba ni mtu ambaye ana future. Sababu mtu alikuwa ehe ni mtu ni ambaye unamwona kwa sababu huyu huko mbele ni mtu ambaye mchapa kazi. Kwa hiyo ni mtu anampenda Mungu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikafanya tukaweza tukaa pamoja kwa muda mrefu. Na mwanamke wa kwanza ndio yupi? Wa kwanza before ni watu wewe kumdanganya kwa sababu wewe ni mtu mzima umekutana na huyu lakini nyuma kuna mwanaume mwingine walikuwapo wapo watu wanakuja bwana wanakuchumbia lakini sio kwamba mwanaume kwamba nimemkubali kwamba kanioa au wanakuwa wapo tu. Kwa hiyo wangapi mama kwa mfano? Wengi wanaweza kusikata 10 lakini wamenichumbia tu sijafanya nao chochote wamenichumbia tu. Jenifa tunakupenda nataka tukuoe labda nakupenda lakini mimi kaanza mahusiano kidogo mapigana simu akukua na simu kipindi hicho hamna simu hamna barua kwa kuna barua pepe hamna barua pepe no kwa kuna barua tu pepe hamna. Yaani unaandika unamtuma mkono barua anataka kuandikia mdogo wake apeleke mpenzi wako barua kwamba mimi wote nilikuwa sijasikia ndio kwa nimekubali sasa lakini si ndio kwa unajaribu unajaribu walikuwa nafikisha hiyo jumbe zi eh walikuwa nafikisha hiyo jumbe wanaandikia ndio barua kisha kaandika sasa mimi najibu yeye kwamba nashukuru kwa ujumbe wako lakini bado nafikiria au bado sijaamua lakini mwisho wa siku naambia bwana mimi naona haiwezekani moyo wangu bado sijausikia kama umedunda dunda kivile. Kwa hiyo ulikuwa unataka kwanza moyo udunde unajua kwamba mtu anampenda. Kumbe na wewe upo. Hivi. Hamna lazima upate amani ya moyo. Ninachozungumzia ni ile amani ya Kristo moyoni. Unajua Biblia inatutaka kwamba kila kitu tunachofanya amani ya Kristo iamue katika moyo wako. Kweli. Kwa hiyo sasa amani ile sikupata amani. Yaani mtu anakuchumbia unaona ana sifa zote, hana tatizo. Lakini watu handsome labda nini ana sifa zote unazozipenda lakini moyoni unaona turudi kule kule. Yule hao ambao unawaona huko ni kitu gani ambacho ukipenda kabisa? Hao wakina nani? Hao 10 waliopita au nyuma. Okay, basi 15-20 hao. Kama ni mmoja wa nyuma wawili, ni kitu gani ambacho ukipenda kabisa? Yaani kusema hapana, yaani experience ambayo sikutaka kabisa hata kuipitia. Yaani katika hao ambao wamepita wa nyuma.
yani mambo zao walivyokuwa. Yani kuna kitu akikuvutia, mwingine anakuta mkali, yani mkiongea kidogo akafuka foka. Sasa mimi napenda kubembeleza kusema kweli. Kwa hiyo sasa kufoka kwa kubembeleza. Huyo mwangu hatari. Na wewe sasa ni kugombeza gombeza ni spini. Sasa unakuta mwingine kidogo umemkosea kidogo anakufokea, anakwambia kwa hiyo sasa una yani katika mazingira kufokea umemkosea ni katika mazingira tu ya kawaida yani. Sio kwamba amekosea baba amefanya nini yani. Kitu kidogo labda umekosea baba kitu fulani anakuta. Unamjua mtu ukitaka mkali utamjua tu katika maongezi katika nini. Kwa hiyo huyu uliyompata ana sifa zote ambazo unazitaka, si ndio? Ana sifa nyingi lakini zile ambazo unamhitaji ukiwa nyumbani. Jina lake ninataka uniambie jina lake haraka haraka usifikirie. Jina lake ambalo unamhitaji nzuri ambao unamhitaji nyumbani. Yaani jina mimi nililozoea mdomoni mwangu linakuwa mpenzi au namuita baba kwa sababu ni kama baba yangu kwa mimi ninamwona kama mpenzi, sweetheart, mpenzi, job. Jina lake job. Yeah. Kwa hiyo job namhitaji. Napenda sana kumuita jina lake job ama mpenzi au baba. Hayo ndio majina yangu lolote. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hili kwamba nyinyi waimbaji wa nyimbo za injili mna tabia kutembea na watu labda wanaowawezesha wanaowawezesha ma sponsors wenu wanaowawezesha au mapasta wenu au yoyote yule ambaye wanakuwa wenyewe kwa wenyewe kwa nini inakuwa na hii tabia? Haipo hiyo tabia. Ipo, usikatae mama. Ipo, ipo. Mimi sikutulia mfano wakati wewe ndio unayejua na wewe ndio uko huko. Mimi siko huko. Sasa mimi ndio niko na ikwambia. Ujai kwa na mtaa. Hivi mimi nyumbani kwako wewe nikakwambia nyumbani kwako kuna chungu. Wakati unajua kwako hakuna chungu. Haya basi mimi nataka nikuulize hivi. Wewe hujawahi ku fall in love na mtu wa kanisani kule ambako ulipo labda mchungaji? Mchungaji kwangu ni baba. Au mtumishi wako huko kanisani? Huko kwa wewe mwenyewe. Sasa mimi sijawahi. Hujawahi. Sasa mama, hata kabla hujaolewa, hata kabla hujaolewa, wewe umesema umeanza zamani kama hata kabla sijaolewa, ulini kuniko au marafiki wako wananichumbia ni watu tu wengine, lakini sio kwamba tuko nao pale kanisani. Ni watu tu wengine. Kanisani tunaishi kwa upendo. Sasa mtu abaki kuona umesoma na kaka yako katika Kristo, labda dada yako katika Kristo, basi yeye akizaa kwa sababu akili yake tayari ishaoza. Anachowaza yeye ni ngono, anachowaza yeye ni mapenzi. Basi anahisi kwamba yule mnatongozana. Yule ambaye ulikuwa na mpenzi wako kabla mjaoana, huyu mume wako, yani mlikaa kipindi gani kama marafiki kabla ya ndoa? Huyu mume wangu tumekaa miezi 9. Kuanzia ni siku alionitamkia mpaka tumekuja kufunga ndoa ilichukua miezi 9. Kwa mlikuwa ni marafiki tu as a yani ni kwa marafiki ni kwa tu tunaonana tulikuwa tunasoma chuo kimoja chuo kikuu pale. Yeye yuko kozi yake huko mwaka wake, mimi niko kozi yangu mwaka wangu. Tunakutana tu. Kumbe mimi nikipita vile kuna kitu kuna kileketa moyoni. Nitamani ana akawa lakini mama anataka ujue, mama anataka ujue kwamba tamaa ni ile mtu akisha anakutamani ili ufanye naye tendo fulani. Mkishafanya hakutaki tena. Kwa hiyo wewe hakutamani. Alinipenda, hakunitamani. Alinipenda. Swali la kizushi. Umeolewa na ulishakuwa na mume mwingine. Je, familia ya ile familia au mfano watu? Sio mfano. Mgendi na watu wengine waliopita. Sasa ili mgendi ni babangu. Mgendi ni nani? Kabla hajawa na huyu Chaula anaitwa Job. Yes, Chaula. Yeah. Chaula. Aliyokuwa na wengine labda ulivotaka kuolewa ukawa umechumbiwa na nini? Familia ilichukuliaje hilo? Je, kwa sababu ni unaimba nyimbo za injili. Labda walitaka bawe mtu mwingine tofauti na kuimba nyimbo za injili. Yaani mimi nilivyo sijaelewa swali kwamba nilivyoamua. Yaani ulivyoamua kuimba nyimbo za injili, familia yako labda ilichukuliaje au? Okay. Walikuwa labda wanataka kufanya kitu tofauti na. Yaani mimi namshukuru Mungu alinipa baba ambaye ni wa tofauti sana. Alikuwa ananiachia ni kila ninachoamua mimi akihisi kitu hiki mimi nakipenda, basi yeye anakisupport hicho kitu. Kwa hiyo mimi nilipomwambia kwamba mimi napenda kuimba, basi akaza yaani alinisupport hata hela za mwanzo za studio alinipa yeye. Je, unafikiri wewe ni mama bora au mke bora? Bora mke. Kio mama mbaya, mama mzuri, na madhaifu yangu na mapungufu yangu kama binadamu, kama wanawake wengine, lakini nashukuru Mungu kama nilivyokuambia kwamba amenipa mume ambaye na yeye ana vitu vyake ambavyo mimi katika mapungufu na upungua, yeye basi anajazia pale. Kwa hiyo ni mama mzuri, lakini siwezi kama mimi yani ni perfect kwamba sina tatizo lolote. Kama binadamu yote naweza kuwa na mapungufu yangu ambayo labda namuudhi mume wangu, lakini nashukuru Mungu anaweza katika mengine anaweza kunijazilizia, mengine anayavumilia. Na je, imani unayo unafikiri inakusaidia kuweza kufanya ndoa yako iweze kudumu kuwa ndoa ambayo perfect? Inanisaidia sana kwa sababu imani yangu inanifundisha kusamehe. Na inanisisitiza kwamba bila kusamehe, usiposamehe watu makosa yao na wewe yako hatasamehe. Kwa hiyo hata mume wangu akiniudhi, labda ikitokea mfano kitu kama kameniudhi, napokumbuka imani yangu nakumbuka kwamba natakiwa kusamehe 7 mara 70 kwa siku moja. Sasa huyu kaniudhi 7 mara 2 kwa siku. Haijafika hata 490. Kwa hiyo unajua umenifurahisha sana kitu ambacho umekisema. Yaani nataka nikuulize hivi, mara ya mwisho ni lini kusema samahani? Yaani unakumbuka mara ya mwisho ni lini? Ambao mimi kumbe umeshasema ni mara ya mwisho ni lini? Kusema mimi samahani au kuambiwa mimi samahani? Kumwambia mume wako samahani, labda mpenzi wako ambaye unakaa naye. Yaani karibu kila siku kwa sababu nahisi kama kila siku nakosea. Naweza nikajikuta ba anaweza akakwambia bwana
nichukulie kitu fulani. Labda wewe sasa hizo una usingizi au umechoka, mbona samani mume wangu? Naomba tu unisaidie kwa sasa hivi style. Style nimesema samani. Kwa hiyo nadhani kila siku unasema samani. Kila siku. Kila siku. Na migogoro, mikwaruzo, labda kwa sababu yeye ni watu wa you know watu wa dini. Unafikiri kwamba yani huwa mkwaruzani kununiana labda siku moja samani sasa kumweka kama eh. Sema kweli nikisema kwamba haitokei mimi kibinafsi nitakuwa nadanganya. Yeah. Kuna wakati huwa inatokea, lakini kama nilivyokuambia msingi wa ndoa tulijenga kwenye kusameheana. Kama utakasika baada ya dakika chache, lakini baadaye kisha kutokea. Ni mara ngapi kisha kutokea? Inatokea mara nyingi. Ndio tumeshakaa miaka 15. Unaweza mkakaa siku ngapi baba mjaongea? Unajua kuna ingia kwa singe mtu unashuhudia watu wanakaa mtu na mmewe wanakata hawaongei. Kweli mtu mmoja ikizidi sana, yani siku itokee nini? Hapana, tatu haifiki. Haiwezi kufika tatu. Siku moja tu ile ikifika mpaka kutoka asubuhi mpaka jioni. Lazima tuombe mama aongee, anakuogopa. Yaani hamna, haiwezekani kuzidi siku tatu. Bwana uko na sisi. Ndio mimi naambia sio basi tu kupekee, kwani kuna mtu anakuona. Hata tuko na tuona lakini anaogopa sasa. Tuona tu. Mama anaogopa kwa nini? Kwa nini yamtaki kuamini kwamba ni siku moja au mbili? Sawa, mimi sijakataa. Mimi kabisa kiroho safi. Kiroho safi mimi sijakataa. Yaani ikizidi basi siku mbili. Na ile sio tokee sio kitu gani sijui yani sijui nini. Lakini sikumbuke, yani inatokea lakini nisikumbuke hata kitu. Tatizo langu mimi pia ni huwa ni msaulifu. Okay. Unaweza ukaniuzi nikakasirika sana, lakini baada ya muda hata sikumbuki ni kitu gani uliniuzi. Lakini nakumbuka kwamba uliniuzi lakini sikumbuki kitu. Sisi so, tunataka watu wanaokutazama sasa hizi wajue. Hivi kuna watu wanatutazama. Ni kitu gani ambacho ni kitu gani ambacho labda kilikukera sana kwenye mapenzi? Labda mume wako alikukera sana akasema yani hii sijapenda kabisa. Na ukikaa unakumbuka labda. Yeah. Ndicho unachomaanisha eh? Ndicho ninachokimaanisha. Yaani unajua tatizo vitu vingi vinakuwa ni vidogo vidogo. Kwa mfano labda mume wangu ni mtu ambaye ana kazi nyingi sana. Kwa hiyo utakuta kipindi fulani anakuwa na kazi sana. Unaweza kukuta akachelewa labda akawa na kazi zao za kazini labda akarudi saa 6, saa 5, saa 4. Tukawa kila siku anafuliza ba wiki nzima. Sasa utakuta mimi nakaraika na kuwa natamani awahi kurudi. Lakini mimi mwenyewe pia nikisangina na nikumbusha kile mke wangu mesau na wewe si wengine wanakuaga studio wanakaa mpaka saa 6 usiku. Ai basi na mimi najirudi. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu vidogo vidogo. Unaelewa sana mume wako, namjua vizuri sana hiyo. Hata unajua anamtetea. Naomba uniambie anapokuja size gani nguo, anataka mletee. Wewe unamjua vizuri. Hapo sikilie. Nataka kumjua sana mume wangu waanze kumtafuta. Hapana, mimi najua kwa sababu gani nimeshakujua wewe, itakuwa sio vibaya nikijua. Eti tunaweza kumtafuta. Kuna hapa tunakumtafuta mwanangu sitaki. Wewe niambie anapenda rangi gani, anapenda viatu vya aina gani? Watu wataenda kuwatajua kwa tena kumpelekea zawadi kisha. Rangi anayopenda blue kama hiyo. Perfume anatumia. Perfume anatumia mimi tu nitakao mchagulia yote tu. Yote. Yote. Kama unataka kumpekea zaidi mpeke tu yoyote. Hata ya kike. Mafuta. Mafuta anayopaka. Ya nywele lotion. Ya nywele anapaka ile presso. Saluni yake anapenda kwenda. Hiyo chakula gani? Chakula gani? Unataka kumvizia kwa hivyo. Chakula gani anapenda kutumia? Chakula gani anapenda kula? Chakula kikubwa anachokipenda ni ugali. Ugali na mboga za majani. Okay. Mia. Mbona mtaka sana miangu niuzieni maswali basi nataka kuhusu wale ambao nakuhusu wewe sasa. Wewe unafikiri? Wewe ulishawahi kufikiria kwamba kutembea na wanaume wengi ni hiyo njia ya kufanya wewe uwe mkamilifu na uweze kuwa na ndoa ambayo iko perfect. Yaani unakuwa na experience, unakuwa na uzoefu ambao utakufanya wewe uishi vizuri kwenye ndoa yako. Yaani kuwa na list ya wanaume wengi. Kwanza mimi nahisi hiyo ndio itakufanya yani wewe ushindwe hata kuishi vizuri kwenye ndoa. Kwa sababu unapofikia hilo na hujawahi kufanya hilo kichochoro. Hapana, mimi sijawahi, najua kwamba ukifika huko utakuwa kazi yako iko compare. Huyu hapa angekuwa kwa yule fulani, yule hapa labda angefanya hivi. Yule fulani huyu hapa angefanya hivi. Kwa hiyo mimi nahisi itakuharibia zaidi. Japo pia ukisema kwamba kuwa bikira, kwamba bikira basi ndio atakuwa na ndoa nzuri, hapana. Kwa sababu ndoa ni kitu kingine, ni yale mahusiano mnavyoweza kuishi, kusameheana. Unakuta mtu bikira mchawi. Bikira. Kwa hiyo Mungu anachoangalia ni ule moyo wako. Kama Mungu amekuokoa ukiwa wewe sio bikira au ukiwa tayari ushakuwa mchafu, anakufanya kiumbe kipya, anakusafisha, unaanza upya. Lakini pia uzinzi hautakiwi kabla ya ndoa. Unatakiwa utulie wanangu, mtulie, Tumeshatulia mwanangu. Mimi sina tatizo. Vita guarantee of having a perfect marriage. Je, kuwa na wanaume wengi ni guarantee ambayo inakufanya uwe na uzoefu wa kuweza kuishi vizuri na mume wako?
kuna siku moja nilipata rafiki ambaye aliniambia kitu cha kushangaza sana. Akaniambia kwamba yeye inamsaidia kwa sababu sasa hivi mpenzi wake alinaye akimdanganya anajua kwamba amemdanganya. Ni uzoefu aliopata toka nyuma kabla hajaingia ndani au kabla hajakuwa na mpenzi wake huyo sasa hivi. Lakini ninachoweza kusema from my own point of view ni kwamba siku zote wasichana tunamwomba Mungu kwa ajili ya kutupatia the right person, kwa ajili ya kutupatia mwanaume ambaye anafaa katika maisha yetu. Tunasema mume bora. So mwanaume anayefaa. Sasa je, wewe huwa unafikiria ni kitu gani ambacho kinaweza kukufanya wewe ukaweza kufanya ili upate mwanaume ambaye ni bora? Ni maombi tu, ni kumwomba Mungu. Na anapokupatia yule mtu, sio mbaya if you try to make him more right than he was before. Unaweza ukamfanya ukambadilisha akawa vile unavyotaka wewe. Mpaka hapo bila kuwasahau our big supporters Regent Hotel. Mhm. Kama kawa kama dawa Hapa ndo kwenyewe, yani hapa ndo kuna mambo yote. Unajua kwamba ukitoka kufunga harusi yako Jumamosi iliyopita au Jumamosi ijayo, njoo Regent upate honeymoon yako hapa. Kuna big swimming pool jo, kuna kila kitu, kuna bar nzuri, kuna restaurant nzuri, kuna kila kitu. Swimming pool? Oho, tena parking kubwa. Aha. Ha. Jamani, please follow us on Twitter, please, please. Twitter/inmahotelrooms. Follow us pia on Facebook, www.facebook/inmahotelrooms. Tuna blog inaitwa www.inmahotelrooms.com. pale unapata vitu vyetu vyote vya wiki iliyopita tena na hivi vya sasa hivi. Toa maoni yako kwa namba inapita chini ya screen yako. Tuambie unataka nani awepo kwenye kipindi cha wiki ijayo. Sisi tuko hapa kwa ajili yako. Unajua hilo Janet? Yes, of course. Jamani, much respect kwa director wangu Tyson, cameraman, my mama. Tunakushukuru sana. Mamangu pia yuko nyumbani. Jamani, una lingine? Bila kusahau familia yangu pia nawashukuru sana, pamoja na wewe mtazamaji ambaye ndio unatufanya sisi tuko hapa na unatuwezesha. Ni wewe ambaye unatuweka hapa. Tunapenda kukushukuru sana for your attention. Na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Yep, sisi ndio watoto wa mjini bwana. Tunajua kukuletea vitu vizuri, vitu vizito. Ulikuwa unamjua Jennifer Mgendi wewe? Don't miss this show man. Iangalie. Yeah, that's what's up. Bye for now. If you want to come with me, then fulfill your fantasy. Baby in my hotel suite and it's okay. If you want to party night till day. Six in the morning.